Kwenye maisha haya kuna watu ni majasiri, lakini kuna wengine ni majasiri kupindukia. Ujasiri wa Mmasai ni kuua simba, lakini ujasiri wa Mhehe ama Mnyalukolo hudhihirika tu pale anapoonyeshwa dharau ama kuvunjiwa heshima. Turudi nyuma mpaka enzi za Mwalimu mnamo mwaka 1971, kipindi ambacho Iringa ilizizima baada ya Mnyalukolo Mzee Mwamwindi kumuua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa marehemu Kleru, sababu tu alioneshwa dharau mbele ya familia yake. Ilikuwa mnamo mwaka 1971, siku ya Christmas. Ni miaka 48 imepita tangu Mnyalukolo Saidi Abdalla Siulanga Mwamwindi amiminie risasi na kumuua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa marehemu Dr. Wilbert Kleru. Mauaji hayo yalitokea tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1971 kijijini Mkungugu Isimani mkoani Iringa. Dr. Wilbert Kleru alikuwa ni mzaliwa wa Mwika, Kilimanjaro, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya Watanzania wachache wakati huo waliokuwa na shahada ya uzamivu ama PhD ya uchumi wa kijamaa. Dr. Kleru alikuwa ni kipenzi cha baba wa taifa Mwalimu J.K. Nyerere kutokana na weledi na utendaji wake usio na mfano. Mwanzoni mwa mwaka 1971, Dr. Kleru alihamishiwa mkoani Iringa kutokea huko mkoani Mtwara na kuanza kuwaongoza Wanyalukolo, kabila la watu wenye hasira na wasiopenda dharau wala manyanyaso ya aina yoyote ile. Dr. Kleru alikuwa ni kiongozi machachari sana na alikuwa hana hiana kuwafokea hadharani watumishi wa umma wazembe. Kwa hakika Dr. Kleru alikuwa ni mbabe. Akiwa Iringa, kuna wakati ilidaiwa gari lake lilipopigwa overtake, basi gari lililompiga overtake na kumziba kwa mbele, kufumba na kufumbua, alishuka kama komando na kwenda kumwasha vibao dereva wa gari hilo. Dr. Kleru mara kwa mara alipenda kuwafokea watu kwa kuwaambia kuwa hamnijui mimi, kawaulizeni watu wa Mtwara. Ilikuwa ni changamoto kwa wanapaluhengo ama Wanyalukolo wa mkoani Iringa wasiopenda dharau, na mbaya zaidi, Mzee Kleru hakuwa mtu wa kukaa ofisini kama viongozi wengi wa wakati huo, bali alijumuika na wananchi na kufanya nao shughuli za maendeleo bega kwa bega, ambapo ilikuwa ni kawaida kwake kushika jembe kwa masaa kadhaa bila ya kukaa. Alisimulia mkasa mzima mmoja kati ya wake wa Bwana Mwamwindi kuwa kipindi hicho kulikuwa na kampeni kubwa ya kuwafanya wananchi walime mashamba ya pamoja, na hivyo wakulima waliokuwa na mashamba makubwa walinyang'anywa, kitendo ambacho hakikuwapendeza Wanyalukolo waliokuwa matajiri wenye mashamba makubwa ya mahindi. Dr. Kleru alihamishiwa Iringa ili akaelekeze mpango huo wa serikali, na alipofika tu akatangaza kwamba mashamba yote binafsi yanapaswa kuwa ya ujamaa kufikia Novemba 1971. Bwana Mwamwindi alihamia eneo la Mkuhungu Isimani mwaka 1954 akitokea Iringa mjini alikokuwa akifanya kazi ya udereva. Alianza kilimo kidogo kidogo, hatimaye akawa na mashamba makubwa ya mahindi ya ekari takriban 160. Akawa analima mashamba yake kwa trekta katika eneo hilo ambalo awali lilikuwa ni pori. Kipindi hicho hakukuwa na sehemu ya Tanzania ilikuwa ikizalisha mahindi mengi kama Isimani. Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1971, Dr. Kleru alitembelea mashamba mbalimbali ya maeneo ya tarafani Igulu na Ndolela kuhamasisha kilimo cha pamoja. Kesho yake Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1971, Dr. Kleru ambaye hakuwa na Jumapili wala sikukuu aliendelea na shughuli hizo za kutembelea mashamba ya wakulima. Muda wa saa 11 jioni, Dr. Kleru alifika kwenye shamba la Mwamwindi na kumkuta akilima kwa trekta lake. Pamoja naye
alikuwa na mtoto wake na watu wawili aliowaajiri, akiwemo Bwana Joseph Kusava ambaye ni mkwe wake pamoja na wake zake waliokuwa wakishirikiana naye kulima siku hiyo. Dr. Kleru alifika shambani hapo akiendesha gari lake binafsi lenye rangi ya bluu na ubavuni likiwa limeandikwa RC Iringa. Baada ya kushuka, alimfuata moja kwa moja Bwana Mwamwindi na kuanza kumhoji maswali mengi, kwa nini hataki mashamba yake yawe ya ujamaa. Kleru akamkaripia Mwamwindi aliyekuwa juu ya trekta akimuuliza, unafanya nini hapo? Shuka shenzi wewe. Kama kawaida Wanyalukolo huwa na sauti ya upole sana. Mwamwindi akamuuliza kinyonge, kwa nini unanitukana? Dr. Kleru akamjibu, funga mdomo wako, ng'eng'eng'e nini? Kwa nini nawaambia hamsikii? Blood full. Dr. Kleru alikuwa na kawaida ya kutembea na kifimbo kidogo, akakitumia kumchoma nacho Bwana Mwamwindi tumboni. Vuta picha, ni kero iliyoje! Bwana Mwamwindi akafura kwa hasira. Kimya kimya akaanza kwenda ndani kupitia eneo la makaburi ya baba yake na ndugu zake wengine, huku Dr. Kleru akimfuata, na alipoyaona makaburi hayo akasema, tazama, unaendelea kujenga nyumba za kudumu. Bwana Mwamwindi akamjibu, hizi sio nyumba, ni mahali ninapozika ndugu zangu. Dr. Kleru akajibu, ni mahali unapozikia mirija wenzio, mbwa wewe. Mnyalukolo Mwamwindi akawa amehamaki sana, akaingia ndani, akachukua gobore na akatoka nalo nje na kumfyatulia risasi mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa bila ya kuuliza wala kufikiria ama kuhofia lolote. Dr. Kleru akaanguka na kufariki papo hapo. Mwamwindi akauchukua mwili wake na kuuweka kwenye buti ya gari ya mkuu wa mkoa huyo, na baadaye akachukua kofia ya pama ya mkuu wa mkoa huyo na akaivaa yeye na kuanza safari ya kilomita 40 kwenda Iringa mjini. Ama kweli Wanyalukolo hapana, sio watu wa kuchezea kabisa. Mjini Iringa watu walishangaa kuona gari ya mkuu wa mkoa inapita upande wa kulia, kwa vile mtaa wa Jamatini ulikuwa ni one way, lakini wakahisi huenda mkuu wa mkoa ana dharura. Saa 1 jioni Bwana Mwamwindi akafika kituo kikuu cha polisi, akaenda moja kwa moja kaunta, akamkuta PC Mbeta Kasonda na kumwambia, ebu nenda kwenye buti ukaitoe mbwa yenu, nimeshaiua, na kumkabidhi bunduki pamoja na funguo za gari. PC Kasonda hakuamini macho yake alipouona mwili wa Dr. Kleru ukiwa umetapakaa damu. Dr. Kleru alikuwa amevaa overoli nyeusi na miwani, hivyo mara moja PC Kasonda akamweka Mwamwindi chini ya ulinzi. Mtu mwingine aliyekuwepo kituoni hapo alikuwa ni mzee David Butitini ambaye alikuwa ni askari polisi na baadaye kada wa CCM mkoani Iringa. Tarumbeta likapulizwa na askari wakakusanyika na kupewa rasmi taarifa ya kifo cha mkuu wa mkoa wao, na gari lake likahifadhiwa nyuma ya kituo cha polisi. Askari 4 wakaenda kuleta kitanda cha magurudumu toka hospitali, na hatimaye mwili wa Dr. Kleru ukapelekwa mochwari. Kesho yake siku ya Jumatatu, mji mzima wa Iringa ukagubikwa na simanzi kubwa. Kuna kundi la watu ambao walikuwa wakimchukia sana Dr. Kleru kutokana na aina yake ya uongozi. Hivyo walipopata tu taarifa za kifo chake, wakanunua makreti ya bia usiku huo huo na kuanza kunywa na kushangilia hadharani. Msako ulipoanza, jamaa hao walikuwa wa kwanza kukamatwa. Mzee Butinini ambaye pia alikuwa Mtwara wakati Dr. Kleru alipokuwa mkuu wa mkoa, anakiri kuwa ni kweli Dr. Kleru alikuwa mtu wa shoka. Alinukuliwa akisema, ni kweli hata kule Mtwara alionekana mtemi sana, mwenye kuhimiza mambo kwa nguvu, lakini lazima muelewe maeneo ya Mtwara yalikuwa na vita na tulikuwa tukiwasaidia ndugu zetu wa Frelimo, hivyo kule kulihitaji mtu kama Dr. Kleru. Japo Mtwara hakukumbana na upinzani, ila Iringa ilikuwa ni tofauti. Kwa mawazo yangu,
Dr. Kleru alipaswa kwanza kujifunza juu ya mila na desturi za watu wa Iringa, maana watu wa Iringa ni watu wa Iringa tu. Mwisho wa kumnukuu. Mauaji hayo ya Dr. Kleru yalimsikitisha sana Mwalimu Nyerere, wakuu wa mikoa na wananchi mbalimbali. Lilikuwa ni tukio lililoongelewa nchi nzima. Majirani na wazee wengi waliokuwa wakilima pamoja na Mwamwindi walisombwa na vyombo vya usalama na kuwekwa ndani kuisaidia polisi, ambapo walikuwa wakikamatwa na kusafirishwa usiku kwa ndege za jeshi. Takribani watu 30 walikamatwa, wakiwemo wazee maarufu kama Ibrahim Khalili, Pesambili Musali na wengineo, na kupelekwa sehemu mbalimbali za nchi, mfano Shinyanga, Mwanza na Zanzibar. Cha kusikitisha ni kwamba ndugu zao hawakujua wamepelekwa wapi. Aidha, nyumbani kwa Mwamwindi huko Mkungugu kukawa kunalindwa na askari wa FFU muda wote. Kitendo cha kukamatwa majirani na marafiki wa Mwamwindi kilileta uhasama mkubwa baina ya ndugu na majirani hao na familia ya bwana Mwamwindi. Ikabidi mwanaye Amani Mwamwindi mwenye umri wa miaka 21 alazimike kutafuta kibali cha DC Iringa kwenda gereza la Dodoma lililokuwa anashikiliwa bwana Mwamwindi. Alipofanikiwa kukipata, alikwenda na kumweleza hali hiyo ambayo ilimsikitisha sana mzee Mwamwindi. Amani akamshauri baba yake aandike barua kwa Rais Nyerere, naye akafanya hivyo. Katika barua hiyo, bwana Mwamwindi alimweleza Mwalimu kwamba yeye ndiye aliyemuua Dr. Kleru, hivyo wengine hawahusiki, akaomba waachiwe. Baada ya kupita siku kadhaa, wazee hao na majirani wakaachiwa na kurejea kijijini hapo Isimani. Hata hivyo, tafrani hiyo iliyokuwa imewakumba ikafanya wengi wahame eneo hilo, kwani walishaona togwa limeingia nzi. Upelelezi wa mauaji hayo ulienda haraka na Mwamwindi akafunguliwa kesi ya mauaji ya kukusudia Mahakama Kuu. Kesi ilipoanza kusikilizwa, ilivuta hisia za watu wengi, na umati wa watu uliokuwa ukitamalaki kila siku mahakamani ulikuwa si wa nchi hii. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1972, baada ya mashahidi wa pande zote kutoa ushahidi wao, akiwemo RPC wa Iringa Abubakari Hassan aliyetoa ushahidi upande wa Mwamwindi kwamba hakuwa na taarifa kwamba mkuu wa mkoa huyo angetembelea eneo hilo, ndio maana hakumpa polisi escort. Jaji Gabriel Chike Onyuke tokea Nigeria alimtia Mwamwindi hatiani na kumhukumu kunyongwa hadi afe. Hii ilikuwa ni baada ya kukataa utetezi wake kwamba alitenda kosa hilo baada ya kurukwa na akili, na pia alikasirishwa na marehemu. Mheshimiwa jaji aliona kwamba ingawa ni kweli Mnyaluko wa kawaida huwa si mtu wa mchezo, hasa pale anapodhiakiwa mbele za wake zake, lakini kitendo cha Mwamwindi kwenda ndani kufuata bunduki kilionyesha pasina shaka kwamba aliua kwa kudhamiria. Adhabu hiyo ya kifo ilitekelezwa mara moja, kwani Mwalimu Nyerere alisaini hati ya kifo cha Mwamwindi. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya hati 3 za vifo zilizosainiwa na Mwalimu Nyerere kuidhinisha kunyongwa kwa binadamu katika uongozi wake wa miaka 24 katika taifa hili. Kesi hii ilikuwa ya aina yake na haikuchukua hata mwaka mmoja toka tukio kutokea na adhabu kutolewa, tofauti na kesi nyingine za mauaji ambazo kwa kawaida huchukua miaka mingi kabla ya hukumu kutolewa. Kesi hii ilichukua miezi 10 tu, tukamkosa Mnyaluko jasiri asiye na chembe ya uoga wala hofu hata kidogo alipodhiakiwa. Rest in peace Mnyaluko Saidi Abdalla Siulanga Mwamwindi. Rest in peace Dr. Wilbert Kleru. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.
Amin. Mimi ni msimulizi wako Charles Mtusafi, lakini nikiwa sambamba na mtayarishaji wangu DJ Eli. Tafadhali like, share na comment. Subscribe tuzidi kukujuza mengi usiyoyafahamu. Kwa heri.